wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu waone, walisifu jina la Baba wa mbinguni. Inua tu mikono zako unapoimba wimbo huu. Nasema ni asante kwa maana wewe ni Mungu. Asante kwa sababu ya nafasi hii ambayo Bwana umenipa Bwana. Najua ya kwamba sijakuwa mzuri. Jehova, umeweza kunipa nafasi nisimame mbele ya maaskofu. Baba, umenipa nafasi nisimame mbele ya watoto wako. Hakika Jehova, sio kawaida bali utukufu kapate kugurutia. Ninajua ya kwamba siku hii ya leo, asubuhi ya leo umekupendeza sisi watoto wako tusimame mbele zako. Hakika wewe niyependeza. Pokea sifa na utukufu. Kwa Yesu Kristo nimeomba na nitakuamini. Pigie tu Bwana Yesu makofi mazuri. Tunaweza kuketi. Amen. God is good all the time. Amen. Nashukuru Mungu, watumishi wa Mungu, askofu, kwa kunipa hii nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Najua kulikuwa na watu wazuri sana ambao wangehubiri vizuri sana. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba Mungu hutumia vitu vilivyo dhaifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wewe ni mtu wa maana sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kushukuru Mungu wakati ambapo unapopata nafasi. Wakati wote ambie Mungu asante. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akasema ya kwamba mnadhani walioangukiwa na mnara ndio walikuwa wabaya kushinda nyinyi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaishi tu kwa neema ya Mungu. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, asubuhi ya leo naitwa Pastor Frederick Shikami. Nimeokoka na mpenda Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ningependa kusema ya kwamba mimi napenda sana Mungu. Wakati ambapo naposikia kesha
kazi ya Mungu huwa nafurahia sana, kwa maana msaada nilio nao pekee ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wale ambao mmetoka katika familia zilizo nzuri, mmelelewa vizuri, mmeishi vizuri, munisamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana mimi nilitoka katika familia mbaya sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa sababu ya Mungu, ndiposa kila wakati namtafuta Mungu, kwa maana yeye ndio amepaki msaada wa pekee. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna wengine wako na watu wao wanaweza kuwashika mkono. Kuna watu wengine hata shida inapowapata inakuwa ni mwisho wao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana hawana msaada mwingine. Shida ikikupata hauna kitu ambacho unaweza kusema unaenda kuuza. Bwana Yesu apewe sifa. Ina maana umepaki tu na Mungu peke yake. Kwa hivyo ni vizuri kumtumikia Mungu wakati ambapo unaelewa ya kwamba nimepaki tu na Mungu. Fanyia huyo Mungu kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nataka tuingie katika neno la Mungu. Na tulikuwa nashukuru aliyetutangulia Pastor Koti. Mungu akubariki sana kwa ujumbe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hata na mimi nitauendeleza tu ule ujumbe, kwa maana ni vizuri tuelewe mipango ya Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema ya kwamba imani uja wakati ambapo tunapolisikia neno la Bwana na kuliweka ndani ya mioyo yetu, imani inaongezeka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri wakati wote unapoenda mahali, chukua kitu ambacho kitakusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Yale mengine ambayo unaona hayawezi kukusaidia, wachana nayo. Chukua tu kitu kimoja ambacho kinaweza kukusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nami ninaendeleza ule ujumbe ambao mtumishi wa Mungu aliuanzisha. Aliuliza swali, nitawezaje? Bwana Yesu apewe sifa. Nami ninauendeleza ule ujumbe, na ni vizuri tukue makini wakati ambapo tunaposikia ujumbe huu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na tutaenda katika neno la Mungu, Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa 31 kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Tutafika tu hadi 38. Kama kuna msomi aliyefika huko anaweza kutusomea. Kama kuna mtu alienda shule, kama ukienda shule wachana nayo, utasikiliza tu wakiongea. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah. Matendo ya Mitume 8:31 hadi 38. The Bible says, yeah. The official replied, "How can I understand unless someone explains it to me?" And he invited Philip to climb up and sit in the carriage with him. Yeah. The passage of scripture, yes, which he was reading was this: like a sheep that is taken to be slaughtered, like a lamb that makes no sound when its wool is cut off. Yeah. He did not say a word. He was humiliated, and justice was denied him. No one will be able to tell about his descendants, yeah, because his life on earth has come to an end. The official asked Philip, "Tell me, of whom is the prophet saying this? Of himself or of someone else?" Yeah. Then Philip began to speak. Starting from this passage of scripture, he told him the good news about Jesus. As they traveled down the road, they came to a place where there was some water. Yeah. And the official said, "Here is some water. What is to keep me from being baptized?" Philip said to him, "You may be baptized if you believe with all your heart." Yeah. "I do," he answered. "I believe that Jesus Christ is the Son of God."
The official ordered the carriage to stop, and both Philip and the official went down into the water, and Philip baptized him. That's the word of God. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Ningependa kuanza, ni vizuri tukue makini wakati ambapo tunapolipokea hili neno. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anasoma neno na hakulielewa lile neno. Bwana Yesu apewe sifa. Na ningependa kuanza na makanisa. Watu wengi wako kanisani, wanasifu, wanafanya kazi ya Mungu ili hali hawajamuelewa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri wakati ambapo unapofanya wakati ambapo unapofanya kazi ya Mungu kuelewa yule ambaye unamfanyia kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba mfano mzuri ya kwamba alikuwa akisoma neno la Isaia. Na neno alikuwa akilisoma lakini hakuwa analielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiposa watu wengi tunafanya kazi, ndiposa watu wengi tunahudumu, lakini ukiangalia ndani ya mioyo yetu hatujaelewa yule ambaye tunamtumikia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri wakati ambapo unapofanya kitu kuelewa yule ambaye unafanyia kitu na umuhimu wa hiyo kitu ambacho unafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba mahali ambapo tumesomewa 31, nitairudia kwa Kiswahili ili tukapate kuelewa kile ambacho Mungu anataka tuelewe. Basi Biblia inasema hivi 31 ya kwamba akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Na fungu la maandiko alilokuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwana kondoo alivyo kimya mbele yake amkatae manyoya, vivyo hivyo yeye naye ufunua kinywa chake. Katika kujidhili kwake hukumu yake iliondolewa. Ni nani atakayeeleza kisasi chake? Kwa maana usima wake umeondolewa katika nchi. Yule towashi akamjibu Filipo akasema, na kuomba nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine? Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ni mtu maarufu. Bwana Yesu apewe sifa. Na akawa amesafiri kwenda katika nchi nyingine. Na alipokuwa mahali pale akafungua kitabu au akafungua Biblia akaanza kusoma. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini alipokuwa anasoma hakuelewa kile ambacho kilikuwa kimeandikwa pale. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiposa Wakristo wengi ama ndiposa watu wengi unaweza kuwa umeokoka lakini hujaelewa wokovu ina maana gani. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba tulipoanza wakati ambapo mtumishi wa Mungu amefundisha hapa, anasema ya kwamba ni vizuri kuelewa kuna vitu vingine lazima tufunuliwe na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba wakati ambapo alipokuwa akisoma kile kitabu hakuwa anaelewa ina maana gani. Ningependa kusema ya kwamba wakati ambapo mwizi ameshikwa ama mwizi yako mahali watu wameita mwizi, na mara mingi watu wanampiga, na ukiangalia wale watu ambao wanampiga wengi pia wanakuwa ni wezi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana anampiga mwizi mwenzake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yeye anasahau pia yeye ni nani? Ni mwizi. Bwana Yesu apewe sifa. Iliposa kama makanisa ni vizuri tukae tukielewa ya kwamba ni vizuri kuelewa Mungu. Kuna watu wengine wanaweza kukuambia habari za Mungu lakini matendo yao hayaendani na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kupata mtu anaimba vizuri lakini vitu
vitu ambavyo anafanya haviendani na vile Mungu anavyotaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa, Biblia inasema ya kwamba huyu mtu anasoma Biblia lakini haelewi kile kiko ndani ya ile Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo akataka kujua ni nani atakayemsaidia. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Mungu, wakati ambapo Yesu alipokuwa anataka kupaa, akaita wanafunzi wake, akawapa nguvu na uwezo na mamlaka ili waende kote ulimwenguni wafundishe watu habari za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukiona wakati ambapo watu wa Mungu wamesimama, sio kwa nguvu zao, ni watu wametumwa ili waende waeneze habari za Mungu, ili wale watu ambao wamepotea wakapate kumjua Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo Filipo aliposikia huyu mtu akisoma kitabu, akakaribia asikie huyu mtu anasoma kitabu kipi na ni maneno yapi ambayo anayasoma. Bwana Yesu apewe sifa. Ili akapate kumsaidia apate kuelewa ni nini ama maana ya yale maandiko. Na Biblia inasema alikuwa akisoma yale maandiko ya kwamba akachukuliwa kama kondoo, akapelekwa machinjioni. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini huyu mtu hakujua ni nani huyu anaongelelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye anasoma tu vile wewe unaweza kusoma. Kuna watu wengine wameenda shule, wako na degree, lakini hawaelewi neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaweza kuongea vizuri Kizungu, wanaweza kuwa wanafaa vizuri, lakini ndani ya mioyo zao hakuna neno la Mungu. There is no revelation in their heart. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Biblia inasema huyu ni mtu maarufu, huyu ni mtu ako na pesa, huyu ni mtu kiongozi, ipate anasoma neno la Mungu lakini hajapata ufahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri kukomaa ndani ya roho. Mungu huangalia ndani ya roho. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuwa wewe ni mzuri, unaweza kuwa umechenga, unaweza kuwa uko na magari mengi, lakini Mungu haangalii yale magari. Mungu huangalia kile kiko ndani ya roho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba huyu mtu tunayemuongelea anaitwa Toashi. Na Biblia inasema ya kwamba ni mtu ambaye ni mkuu, ni mtu ambaye ako na sifa, ni mtu ambaye ako na security, ni mtu ambaye ako na mali, lakini ndani ya moyo wake hajempokea Yesu, hajemjua Yesu. Ndiposa anasoma hili neno lakini hajapata ufahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tuelewe kitu kimoja hapa. Wakati ambapo hujempokea Yesu Kristo, hauwezi ukamwelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba lazima kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Na wakati ambapo alipokuwa anasoma kile kitabu, akajiuliza maswali, hii ina maana gani? Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni Isaia mwenyewe anajizungumzia ama kuna mtu mwingine? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Filipo akawa pale ili kumsaidia. Unajua Biblia inasema ya kwamba Musa akamuuliza Mungu, wewe umesema ya kwamba sitafika, hawa watu watafika namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akasema ya kwamba watu wangu hawawezi kwenda ama hawawezi kuwa bila kiongozi. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima kuwe na mtu ambaye anaelekeza watu, yule mtu ambaye ujumbe wa Mungu unaposhuka unashuka kwenye madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Naye anawaambia watu vile Mungu anataka. Ndiposa Filipo akawa pale ili kuelekeza huyu mtu. Akamwambia namna gani? Wacha tuendelee. Mstari wa 37. Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba ndio ujue huyu mtu
ambaye unazungumza habari yake lazima umjue na ni lazima umkubali, ndio ukapate ile revelation ya kumjua. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima umkubali, ni lazima umpokee akae ndani ya roho yako, kwa maana wakati ambapo anakaa ndani ya roho yako atakuwa anakuelekeza na utakuwa unamjua. Wanafunzi wa Yesu wakamuuliza Yesu, mbona unapenda kuzungumza katika misemo? Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akasema hiyo ndio lugha ya mbinguni. Unajua kuna mambo mengine nafaa usungumuse watu wakose kuelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Unasikia Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo mitume walienda wakaombea watu wakapokea Roho Mtakatifu, wakaanza kuzungumza kwa lugha. Bwana Yesu apewe sifa. Na walipokuwa wanazungumza kwa lugha ya mbinguni, watu wakaanza kuuliza maswali, na hawa watu mbona wanazungumza hivi? Ni kwa sababu wamempokea Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. How can I? Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba Filipo akasema ya kwamba ningependa kukusaidia hawa watumishi wako pale ili kuwashika mkono. Bwana Yesu apewe sifa. Wako hapo ili kuwaelekeza katika njia za Mungu. Wako pale ili kuwaambia kile ambacho Mungu anataka. Bwana Yesu apewe sifa. Si kwa sababu ya mambo yao, ni kwa sababu lazima kuwe na mtu ambaye atasimama katika pengo ili kuwaelekeza katika njia za Mungu. Biblia inasema ya kwamba Filipo akasema ya kwamba lazima ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Yule mtu ambaye unamzungumzia ni Yesu Kristo ambaye alichukua msalaba akaenda nao kwa Kalvari akakufa kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Naye akakubali. Kwa hivyo lazima tukubali. Kuna watu wengine waliokoka kwa sababu waliona wasichana kanisani. Yaani wewe ulipendezwa tu kwa sababu umeona msichana. Ukiuliza hawa watu kitu ambacho kiliwaleta kanisa unaweza shangaa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine aliona tu ya kwamba hiyo kanisa imepakwa rangi nzuri na akasema ya kwamba waje niende. Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine ya kwamba Calvary alimwambia kama unataka kunioa lazima unifuate. Ni uongo ama ni ukweli? Hawa watu wako na maneno. Mwingine anasema mimi nilikuwa tu pale kwa sababu ya mtu fulani. Unajua hiyo kitu ilinifanyikia kanisani. Nilienda nikasafiri nikaenda nyumbani. So kuna wale walikuja wakapata siku ikabidi warudi nyumbani. Hadi wamekuja kwa sababu ya mtu, sio kwa sababu ya Mungu. Na ukiwa katika zile njia umepotea. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unasema ya kwamba wewe huwezi kwenda kwa crusade kwa sababu your former Calvary atakuona. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unakataa kumtumikia Mungu. Na Biblia inasema ukiniaipikia hapa duniani na mimi mbinguni nitakuaipikia. Na Biblia inatuambia vizuri, ni vizuri kukubali. Kubali mwito. Na wakati ambapo unapoingia katika wokovu umeanza vita. Na ni lazima ufanye nini? Upigane. Biblia inasema, Yesu anasema ya kwamba kama unataka kunifuata jitwike msalaba na unifuate. Na Yesu alipokuwa na ule msalaba alianguka mara ngapi? 3. Lakini alikuwa anaanguka akiamu. Lakini wewe mara moja. That is big. Yes. Hani kwa sababu ulienda kanisani ukaomba pastor mbao akakwambia sina. Nasema sitaenda tena. Bwana Yesu apewe sifa. Hani wewe umeenda pale kwa sababu ulitaka kujaribu mtumishi wa Mungu. Ukaomba mbao ununue mtura.
Kuna watu na misanga. Bwana Yesu apewe sifa. Tembea kwa hii barabara ndio utaona. Hadi umeambia mtu acha kukula avocado kwa barabara, wewe mwanaume enda kwa nyumba kwanza wakatekata vizuri. Na suti. Anashika hivi na hii mkono na suti. Na suti. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri watu wa Mungu tuambie watu ukweli. Afadhali upaki peke yako uende wapi? Mbinguni. Ndio unaona makanisa ambayo inasema ukweli haina washirika. Watu wanataka kupanda mbegu. Enda mahali wanapanda unaenda unanunua chumvi. Hani wewe imani yako umeweka kwa chumvi. Biblia inasema enyi Wakalatia, nani aliye wa roho? Bwana Yesu apewe sifa. Ani ni vina ya holoka. Wacha niongee Kiswahili. Ni vina ya holoka. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inatuambia ya kwamba how can I. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba Biblia inasema huyu mtu akauliza, na mimi nitajuaje? Nataka kujua huyu mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Hadi kuna wengine wanasindikisha tu wengine. Ndio unasikia Wakristo sisi ndio tutakuwa kuni ya kuchoma wale. Hadi wewe ndio kuni. Imagine wewe uhudumu miaka 20 kanisani alafu uende jehanamu. Sasa ulikuwa unaenda nini huko? Si ungekaa tu kwa matiapa huko, watu wajue tu kwa matiapa. Bwana Yesu apewe sifa. Hadi imagine umeng'ang'ana. Alafu unasikia kwamba wanaita majina. Wewe bado tu kwa tu hapo yako ingeitwa. Bwana Yesu apewe sifa. Umehanga pale stage. Lakini tazama huyu mtu, wakati ambapo Filipo alimwambia habari za Yesu Kristo, akasema huyu Yesu ambao unamuongelelea ni yule aliyekuokoa, ni yule ambaye alikufa kwa sababu yako, ni huyu Yesu ambaye unamuongelea, ni ndiye aliyejitoa kwa ajili yako. Na akasema kama ni hivyo nimekubali. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kama ni hayo mambo umeniambia. Kwa maji naingia. Unajua kuna watu wengine wanataka walipwe ndio waokoke. Hadi unataka ulipwe. Uongwe kwa mambo ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tazama huyu ni tajiri na anakiri, na wewe hauna kitu. Na unataka upangwe upewe kitu ndio uokoke. Unajua kuna mzee mwingine huko kwetu alikuwa anasema alipwe ndio aoke. Yaani alipwe ndio aoke mwili wake. Alisikia wapi? Hii ulisikia wapi? Toka hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wewe badala tu ya kumrudia Mungu, badala tu ya kukubali ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kitu tu rahisi kama ni kupikana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana wokovu lazima ung'ang'ane. Na ukitaka kujua hivyo, Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli wakati ambapo Musa aliwaambia ya kwamba you are going to the promised land, hawakujua watafika namna gani huko, lakini wao walifuata tu maziwa. Waliposikia tu kuna maziwa, kuna asali, hawakujua hizo vitu lazima upitie process. Ndio ufike to that promised land, you have to pass exam. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo ya kwamba walipokuwa wanaenda wakafika mahali wakapata Red Sea. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa lazima wapite kwa Red Sea. Hawakujua ya kwamba ndio ufike pale. Unajua watu wanapenda shortcut. Ani shortcut, wewe unaenda tu unataka shortcut. Gari ya shortcut. Hadi ng'ombe ya shortcut. Ndio unaona kila siku Mungu hawezi akajibu maombi. Tunaomba vitu 30 kwa siku. Wewe umeomba gari ujepewa, unataka shamba. Na unaomba hiyo gari kwa sababu umwagie watu maji. Maji chafu kwa sababu mtu alikumwagia. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaomba kwa nia mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Yehova. Hiyo uwezi. Kwa maana Mungu angalia ndani ya roho. Ni nini kiko ndani ya roho? Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba Mungu anaangalia umepepa nini ndani ya roho. Mungu angalii juu, Mungu angalii urefu wako, Mungu angalii sura, Mungu anaangalia kile kiko ndani. Ndio unaona
kanisani wasichana wengi ama wamama wengi wajaoleka. Machukizo. Hani wewe ukisikia tu mwingine anafanya harusi, unasema hiyo haikai. Impotoka. Bwana Yesu apewe sifa. Hii watawachana. Ndio unaona kwamba Biblia inasema kuna mtu alikaa mahali 38 years. Wengine wanaenda wanamruka. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe umekaa kwa hiyo ministry. Lakini wasichana watu wanatoka tu nyuma, wanaongoka jana, leo, kesho wanafanya nini? Harusi. Na uko pale. Kwa sababu wewe umewekwa tu pale kwa sababu ya vitina. Tarehe moja tunapewa Jose mtu. Amen. Kuna harusi hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo ndio maombi tunaomba. Na usiku umechovya sana. Bado unajua kwa sababu tunataka kitu mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Inafunguliwa tu mpya. Na mama pia wewe usiku umetingika. How can I? Hey! How can I? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe neno la Mungu. Usikuwe tu pale kwa sababu wewe unajiita tu umeokoka. Unajua mtu anaweza jiita fundi. Fundi ni yule umeona akijenga nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe kwa barabara za mimi nakuanga fundi. Mimi sijui. Mimi nikikupata kama unajenga mawe ndio nitaamini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe mambo ya Mungu. Kuna vitu vingine vinatuzuia. Biblia inasema kwamba wakati ambapo huyu Joashi aliposikia ujumbe, akasema nimekubali na nataka kubatizwa. Kwanza yeye ndio aliona maji. Akasema si hiyo ni maji. Nini itanizuia? Nini itanizuia? Mimi nataka kwenda kubatizwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema kwamba alipobatizwa akajazwa na Roho Mtakatifu. Akamjua Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Akaanza kumuelewa Mungu. Akajua ya kwamba kumbe hizi vitu vyote ilikuwa ni hasara. Hii mambo ambayo nilikuwa nafanya nilikuwa waste of time. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwamba ndio unaona Paulo alipokuwa anapitia mapito hakuwa analalamika, kwa maana alikuwa anajua analipia. Kuna vitu lazima ulipie. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio unaona wanafika pale. Biblia inasema wanamuuliza Musa, wewe ulisema tunaenda to the promised land. Na hii ni Red Sea. Bwana Yesu apewe sifa. Hii sio promised land. Wanatoka pale wanafika mahali kuna kwa jangwa. Mahali ambapo hakuna chakula, mahali ambapo kuna kiangazi. Mkristo lazima upitie process. Lazima Mungu akujaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna vitu vinakuja kwa rahisi. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa Mkristo lazima ulale njaa. Bwana Yesu apewe sifa. Hati kwa sababu umeokoka ulizi kwanza utapigwa, lazima kuwe na Judas. Atakuja kusuia. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna vitu zingine, mambo mengine Mungu anaruhusu yanakuja kwa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anaona ya kwamba kama utakuwa uko sawa, you will not pray. Wakati ambapo you have everything, you will not call God. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli walipomkeukia Mungu wakaanza kuomba, Mungu akasema nimesikia kilio cha watu wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna vitu vingine Mungu anaona you are okay kwa sababu haumuiti. Ani napenda kutumia msemo ya kwamba wewe uko kwa nyumba ama uko na nyumba yako, na usiku sio unafunga mlango, na ukifunga mlango usimkeni anaweza kuja usiku ama mchana. So ukiwa ndani ya hiyo nyumba, kama umelala na mgeni akuja akae kwa mlango, hauwezi ukafungua, lazima apishe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo Matthew 7 inasema ya kwamba bisheni nani mtafanya nini? Mtafunguliwa. Kuna vitu zingine Mungu anaona we are okay. Kwa maana hatumuitishi. Yeye ako kwa nyumba, yeye anajua na mgeni anaweza kuja wakati wote. Lakini mgeni mwenyewe amekuja na amekaa kwa mlango. Amenyamaza. Aongei. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima umsumbue Mungu. Lazima
usumbue Mungu ndio Mungu afungue mlango. Ambia Mungu, mimi sitatoka hapa usipotenda. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna wakati nimepitia shida hapa Nairobi jameni. Hapa. Hadi nakaanga chini hata nikikula nyama huwa nauliza ni mimi. Nyama yangu ilikuwa ni umena. Imagine umena kwa nyama. Nime-upgrade na umena. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa Mungu kaa hapo usikie hiyo maneno. Apostle, nimepitia. Omesh. Unaona kanisa ambalo ninahudumu ndani. Somali. Si ati nilienda tu ati nikaenda kama mgeni, nilikuwa sasa usiku naruka kwa dirisha na lala huko. Na wenye hiyo kanisa hawajui. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana sina mahali pa kwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa inafika wakati naangalia mtu mwenye anakula miwa. So mimi namfuata tu nyuma akirusha hiyo makanda kwa mfuko. Wakati apaka amalize hiyo miwa, ndio mimi nianze kurotate kurudi nyuma nikikula. Watu hutoka mbali, lazima ulipe karama. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio Mungu akuinue, lazima ulipe karama. Bwana Yesu apewe sifa. Hadi saa zingine ninaangalia vile Mungu hufanya kazi. Mpaka ninashangaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana kuna mambo mengine kama hujaelewa Mungu unaweza kuona ni kama Mungu amekuacha. Kuna vitu vingine kama wewe hauko ndani ya roho wa Mungu unaweza kuona ni kama umefika mwisho. Lakini wakati ambapo unapoelewa Mungu unaona uko sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Niliuliza Mungu, nilichukua viti mbili nikaweka kwa madhabahu. Watu wameenda sasa nyumbani, nimepaki peke yangu. Na nilikuwa chini ya bishop. Fungua roho. Hani unga hakuna, unajua Mluya na unga lazima afadhali vitu zingine sikose, lakini unga hakuna kondoo. Shida. Nikachukua viti mbili nikaweka kwa madhabahu. Nikauliza Mungu, wewe ni baba yangu. Kuna kitu kingine nataka nitoe ndani ya roho yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe sio mfanyakazi wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa maana kuna mahali mfanyakazi hawezi access. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ambapo umeandika mfanyakazi, hakuwa hawezi akaingia kwa bedroom yako. Kweli kabisa. Lakini ukiwa mtoto wa Mungu utaingia kwa sababu ni kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani unahitaji kuomba ruhusa kweli? Hata ukitaka kwenda nyumbani unaweza enda hata kesho kwa sababu ni kweli. Lakini ukiwa mfanyakazi kuna zile sehemu huwezi access. Kwa maana Biblia inasema kwa baba yangu kuna mambo mengi, kuna makao mengi. Unaweza kuingia mahali unataka kuingia. Lakini wakati ambapo unasema mimi ni mfanyakazi, unajua kule nyumbani kama unachungia mtu ng'ombe, hata kwa nyumba uingiani. Kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ile mahali umeambiwa ufike. Unawekewa limit. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati ambapo unawaambia Mungu, you are my father, na sihitaji kuomba permission kukuja nyumbani. Hauhitaji kuomba permission kwenda kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaambia Mungu kaa hapa, na mimi nikakaa pale. Sitakuokopa wewe, ni you are my father. Ni mtoto na baba. Angalia ninahudumu maisha magumu. Wakati nilimaliza, simu ikalia nikiwa kwa hiyo madhabahu. Simu ya kazi. Nilikuwa nimehangaika bila kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali ambapo kila ambacho Mungu, wakati ambapo unamjua Mungu na wakati ambapo unapisha, Mungu anafungua. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali ambapo tumesoma Biblia inasema ya kwamba akamwambia Filipo ya kwamba hata umechelewa. Haya ni maji nataka kubatizwa, kwa maana nataka kutembea na huyo Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Twende tena katika kitabu kingine hapa. Hiyo tu Matendo ya Mitume, kwa sababu nataka tuelewe kitu. Kama kuna mtu ako na Biblia Kiswahili anaweza kutusomea Mathayo 10. Matthew 10:32. Tusoma tu 32 to 35 hapo. Matthew 10:32.
Mathayo 10:32. Mathayo 10:32. Basi kila mtu atakaye nikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Amen. Amen. Endelea kidogo. 33. Yeah. Bali mtu yeyote atakaye nikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Endelea. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ni vizuri pia kuelewa maandiko. Kuna vitu zingine Mungu husababisha. Unajua sisi tumekuwa tukiona tu ya kwamba mambo yote yanatoka kwa shetani, lakini kuna mambo mengine Mungu husababisha. Bwana Yesu apewe sifa. Unaposoma 1 Samuel, Biblia inasema ya kwamba Mungu anasema ya kwamba mimi nilikuwa nimefunga tumbo la Ana. Kweli? Kuna vitu zingine Mungu hufanya ili wewe ung'ang'ane kujitoa katika zile minyororo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu aone bidii yako ya kumtafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wengine wako katika situation ni kwa sababu Mungu aliona ya kwamba hao watu nataka wanitafute. Unajua wewe usipotafuta Mungu, usipoita Mungu Baba, nani mwingine atamuita? Kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiposa Biblia inasema kwamba Yesu anasema ya kwamba mimi nimekuja katika ulimwengu si kwa sababu ya kuleta amani, bali kuleta upanga. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa kuna mambo mengine Mungu huangalia bidii yako. Kuna mambo mengine ndio upate. Ukiuliza hata Apostle pale ndio afike mahali amefika, kuna mahali alianzia. Ukiuliza hao watumishi wa Mungu ndio wakuwe katika hiyo sehemu wako, kuna ile mapigo walipigwa, kuna sehemu walitoka, wako na ushuhuda. Bwana Yesu apewe sifa. So unajua Biblia inasema ukitamani kuwa kama Daudi, wewe unasema nataka kuwa kama Daudi, unapanga nataka kuwa kama Daudi. Ujiandae kupigana na dubu ba. Kitu ya kwanza lazima ukubali kwenda malishoni. Kuchunga kondoo. Bwana Yesu apewe sifa. Unasaulika na familia. Wewe ambao unatamani kuwa kama Daudi, kuna ile situation, kuna ile process lazima upitie ndio ukuwe kama Daudi. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unawekwa kuwa mfano, hadi unawekewa anointing ya kwamba you are the king. Lakini bado unarudi malishoni. Yes. Miaka kadhaa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio ukuwe Daudi, lazima Sauli akuwinde. Oh yes. Yes. Unajua kuna maombi mengine tunapoomba, you have to understand what you are praying for. Bwana Yesu apewe sifa. Unataka kukua kama Abrahamu. Imagine ukae miaka 100 bila mtoto. Unajua ukiolega saa hii ikipita tu mwaka mmoja, wameanza kutafuta dawa za kienyeji. Hati una shida. Utakutana nao kwa kanga kule. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mwaka mmoja. Hawa wenye unawaona hapa leo. Hawa wenye unawaona hapa leo. Mungu angekufunulia. Sasa hivi wanaenda hivi wakinyenyekea kwa milango za wakala. Kwanza ndio unaona anasimama kwa hizo picha za kwa polo ya hiyo stima. Akimkamba wa kienyeji na tipu mapenzi. Dawa ya pesa. Yeye mwenyewe hana kitu. Kanga mwenyewe analala chini. Na wewe unataka kupea pesa shortcut. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ndio unaona tunakupa. Unajua Wakristo ndio wanagoniwa sana. Wakristo ndio wanaibiwa. Ukiangalia na Wakristo ndio masikini. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Ukichunguza vizuri wale watu wanapitia shida wengi ni Wakristo. Kwa maana Biblia inasema watu wangu wamekosa nini? Maarifa. Ni kwa sababu hatumtegemei Mungu. Ani wewe umeenda kanisa umeimba,
umetumbuisa, umeimba hapa. Lakini ukifika pale unafikiria, unajua watu wengine hata akili yao haiko hapa. Mwingine anafikiria nitakula nini kesho. Ukiangalia tu watu wengi ndoa haina unga. Sasa napiga hesabu yake. So hata ukiongea hapa asikii kitu unasema. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba in the book of Matthew 6:33 ya kwamba tafuta ufalme wa Mungu kwanza, hizi vitu zingine zinakusha. Lakini sisi tunatafuta vitu za ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani uko hapa, mwingine analala na uko na viatu. Bwana Yesu apewe sifa. Si ungelala tu kwa nyumba. Wengine wako tu hapa kwa sababu waliogopa kunguni. Yaani aliona tu nikisema nikalale kwa nyumba sikaangi. Unajua hata mimi kuna wakati nilifukuza kitanda nikaanza kulala kwa kiti. Hizo vitu ni mapepo. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni mapepo. Na kunguni huwa zinaleta umaskini. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia mtu ambaye ako na kunguni kwa nyumba, umaskini na dawa ya mende kunguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati ambapo unampokea Yesu Kristo, umepokea kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba unapomkiri Yesu Kristo, wewe umepokea vyote. Biblia inasema Mungu anajua ya kwamba unahitaji kufaa. Mungu anajua unahitaji kukula. Mungu anajua unahitaji kukua sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Sio kuchanga diombo. Mungu anajua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri kuweka Mungu mbele. Hallelujah. Before chochote ambia Mungu ni wewe nitangulie. Ndipo Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo Filipo akasaidia huyu mtu, akasema sasa uko sawa. Hata ukikufa leo unaenda wapi? Mbinguni. Lakini sasa hii unajua wanasema mbinguni ni sehemu ndogo sana. Kasehemu kadogo. Na sisi wote nafaa twende huko. So jiulize utafika, utaenda. Na nika sehemu kadogo. Na hao watu wote wanang'ang'ana waende huko. Kwa hivyo ni piti yako wewe na Mungu ndio itakufanya ukuwe connected na Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba inapomaliza Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa 14 hadi 16 inasema hivi. 14 hadi 16. Wale mitume waliokuwa kule Yerusalemu walipopata habari kwamba wenyeji wa Samaria nao wamelipokea neno la Mungu, waliwatuma huko Petro na Yohana. Walipofika waliwaombea hao waumini ili wampokee Roho Mtakatifu. 16. Maana wakati huo Roho Mtakatifu hakuwa amemshukia yeyote kati yao, walikuwa wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu. Amen. Bwana Yesu, tupigie Bwana Yesu makofi. Amen. Ya kwamba hawa ni watu Biblia inasema walikuwa wameokoka. Hawa ni watu wanaendaga kanisani. Hawa ni watu unasikia ni mama kanisa. Lakini bado hawajapokea nini? Roho Mtakatifu. Hata kuna watu wengine hawajui, ukimuuliza Roho Mtakatifu anauliza hiyo ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hii ndio hawa watu walikuwa wanauliza ya kwamba hiyo kitu unazungumza ni nini? Lakini Biblia inasema ya kwamba kwa sababu watumishi wa Mungu walijua ya kwamba hawa watu wameokoka, so wakajua ya kwamba ndio hawa watu watembee katika njia za Mungu, they need the Holy Spirit. Bwana Yesu apewe sifa. Wanahitaji yule Roho ambaye atawaelekeza. Wakati ambapo unakubali Yesu Kristo kuwa Bwana, sio wewe unaishi, bali ni Mungu anaishi ndani yako. So anaanza kukutembeza. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kuna roho mbili, kuna roho wa shetani na kuna roho wa Mungu. Na kile kiko ndani yako ndio kinakuongoza. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni roho wa shetani ndio anakuelekeza vile utaenda kuiba nyanya za watu. Bwana Yesu apewe sifa. Vile utaenda kushika, unajua siku hizi hata wanarepo ng'ombe. Bwana Yesu apewe sifa. Vitu ambazo hata havina maana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukiwa na roho wa Mungu anakuelekeza katika njia ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kama wewe hujaokoka na uko hapa, hauna roho wa Mungu. Yeye ndio ukweli mchungu. Kama wewe haujamkubali Yesu Kristo, kumaanisha kwamba yule anayekuongoza ni roho, kwa sababu lazima kuwe na roho.
kama sio wa Mungu ni roho wa kisa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio unaona ya kwamba ndio hii vitu ndio anakuwa mbele kukuelekeza, enda hivi, tembea hivi, tembea hivi. Hawa watumishi wa Mungu wakina Paulo, wakina Peter waliposikia watu wamepokea neno la Mungu, wakaenda kuwajazwa na Roho Mtakatifu ili wakaweze kutembea katika njia za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio unaona watu wengine wako kanisa lakini hawajachazwa. Hata hawajui Roho Mtakatifu. Ukikutana naye kwa barabara huko, unajua wengine wameokoka tu hapa Nairobi lakini enda nyumbani vile wanacheza sukuti. Sasa ile kwa makumbusho amefunga leso. Kwa sababu Nairobi anajua pastor wake ako Nairobi. Lakini nyumbani hakuna mtu anajua. Sasa ile wanakunywa pusa kule nyumbani. Na hapa Nairobi ndio mwokovu na praise and worship. Unajua praise and worship pia watu wangi sadaka. Unajua hawajaokoka. Bwana asifiwe sana. Hawajaokoka. Leo unasikia wamefunga macho ni kama wakisikia watu wanatoa sadaka. Ni kama wakisikia. Bwana asifiwe sana. Wacheza keyboard na kwa praise and worship wao watoi sadaka. Ni kusema kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia vizuri. Wewe umeshaiona amewacha keyboard amekuja hapa. Sasa hiyo anatingisha. How can I? Ani sasa ile ameingia ndani ya roho ni kama angesikia ile. Hata wengine wanaita spana. Sio roho anaita spana. Unajua wengine wameanza kuongea tu maneno yao. Ukali na mrenda hata anasahau hapo kwa. Anaanza kusimuliza mambo ya ukali kwa Holy Spirit. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa wakati ambapo Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, wewe unakuwa mtu special wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna zile places ambazo huwezi ukaenda. Hadi sasa wewe ni roho, wewe uko kwa siasa na wewe ndio praise and worship. Bwana Yesu apewe sifa. Unapiga mdomo vile Raila alipiwa. Sande. Bwana Yesu apewe sifa. Alipiwa uliona. How can I? Nitawezaje? Ni vizuri wakati ambapo umepokea Roho Mtakatifu, kuna zile njia inafaa utembee nazo. Amen. Unajua wengine wanaokopa tu wachungaji, basi asinione. Okopa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye hawezi akakuona lakini Mungu anakuona. Bwana Yesu apewe sifa. Unapocheza sikuti kwa gelembe huko nyumbani, Mungu anakuona. Bwana Yesu apewe sifa. Na Paulo anasema uchague leo kama ni baridi ama moto. Ni heri uchague. Sikati sasa wewe umevaa nguo ya kanisa ukienda nyumbani unapata ng'ombe ya jirani huko mahindi unatoa nguo. Unasema huyu utaona tena unafunga ng'ombe wenyewe kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Asante. Na umetoka kanisani. Unasema unamjua Mungu. Tumefanya hata walevi hawezi okoka. Bwana Yesu apewe sifa. Hadi mtu anakusikia anasema ikiwa huyo ameokoka hata akikuja kanisa kuone wewe ndio uko pale anarudi. Hata afadhali tu nikae Matiaba huko kuna wenye wananijua. Unajua hao watu walevi wanakuanga na umoja, si kama sisi. Na wanachua kiu ya sigara. Bwana Yesu apewe sifa. Tuambie. Yeye akifuta anajua kwamba huyu mwingine hiyo kiu yenye anasikia pia huyo anafanya nini? Wanaweza futa watu. Nitawezaje? Watu watano wanafuta sigara moja. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe ni machukizo mbele ya Mungu. Nataka nikwambie kitu. Wewe ukisikia mama Mungu anakuja kukutembelea, wanapeana ripoti mapema. Ati Disemba nitafanya nini? Nitakuja. Wewe unaanza kujipanga unga unanunua tu kiweka kwa sanduku. Unanunua masukari lakini Mkristo mwenzako akikuja hata maji ya kunywa wewe. Na huyo ndio mtu wa dhamana sana katika maisha. Huyo ndio mtu anaweza kusimama na wakati ambapo umeanguka.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani tunachukua mambo ya dunia tunayaweka mbele. Ni kwa sababu nisikie mama Mungu kwa sababu hajawahi kukuja, wewe unajipanga unanunua tulomi. Tunakaa chupa. Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo Peter waliposikia kwamba watu wameokoka wakaenda huko, kwa sababu walijua hawa ni watu wa dhamana, wamefanya uamuzi ulio mzuri. Wakaweke mikono, you're right. Lakini baba Mungu mwenyewe anafuta bangi, wewe ndio unamweka mbele. Jaza na roho. Ni makosa. Amina. Makoso. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni kijana. Amen, asante. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu zingine lazima tutoke ndani. Tuelewe Mungu. Utakapoelewa Mungu, kuna mtu mwingine ukimuuliza who is God, hatajui. Ulimi wa uongo. Wewe unaendaga kanisa lakini hujui who you are serving. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akauliza watu wanasema mimi ni nani? Si ni watu walikuwa wanatembea na Yesu. Apostol, kuna watu hapa wako tu na wewe kwa sababu uko sawa. Ukisema tu cha wanaenda mbio. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu zaidi wako wewe wa mark. Sasa ile tu bishop anasema sasa hii kanisa tutaanza kuwa tunalipa, sasa ile wakuji. Bwana Yesu apewe sifa. Si ni ukweli? Wakati wa kulipa kanisa watu wakujangi kanisa. Ile ya kulipa rent. Na akisikia wamelipa anarudi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ninataka niongelee waimbaji pia, mimi ni mwimbaji. Niko na nyimbo YouTube. Bwana Yesu apewe sifa. Nitawezaje kutoka kwa hii maneno? Niko na hizo nyimbo kwa hata mimi naongea ninajua. Tuache kiburi. Hadi kwa sababu apostol anakuwekanga kipaumbele, wewe ndio unaongoza ibada. Unafanya tu sikani Sunday moja unasema sitaenda. Nione wataimba na nani. Bwana Yesu apewe sifa. Asante. Anapo sasa ibada imeisha, unaanza kupiga simu. Nani aliimba? Nani aliongoza ibada? Okay, ibada iliendelea. Bila wewe itaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe usitaki kujua nani aliimba, lakini utukufu wa Mungu ulishuka bila wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ani sisi. Ani wewe unajua tu umetekemewa. Kuna watu tu wametekemewa. Ani anaweka kiburi kwa sababu yeye amefanya nini? Kiburi cha macho ya kiburi. Anasema hawa bila mimi hawawezi kusurvive. Haya ni macho ya kiburi hayo. Hani wewe unaambia bibi wekelea maji ya ukali, unaenda kuleta unga na unafunga simu na unalala nje. Jesus Christ. Bwana Yesu apewe sifa. Watafanya nini? Watawaja, tuko hapa kuelimishana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana sisi tunataka kwenda mbinguni. Sisi tunataka kupa hapa duniani, sisi tunapita tu. Bwana Yesu apewe sifa. Ili Yesu akikuja, nani anajua atakuja lini? Kwa sababu hata tangu tusaliwe tulisikia tu anafanya nini? Anakuja. Kwa hivyo ni vizuri tufanye bidii. Anakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Anakuja. Atujue Bwana. Hiyo Mungu mwenyewe ndiye anajua. Wote amekuja. Asante. Tufanye bidii. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni kufanya bidii. Hallelujah. Amen. Biblia inasema kwamba lazima mawimbi yakuje. Walipokuwa na Yesu wamelala, lakini Peter wanapiga nduru kwa mashua. Amen. Lakini Yesu amelala pale. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kuna watu wengine wanategemea tu wengine. Kitu kikuma. Pastor. Nimeanza tena. Yaani wewe mwenyewe, yaani wanasemanga kuna zile pepo zingine ziko juu. Yaani ukifanya tu zenyewe zinaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe huwezi hata kuweka mkono. Wewe unapiga simu saa ile sasa, unapiga simu akuwe mteja. Ama saa ile sasa unapiga simu amekuja mbele. Na unasema unapiga simu kweli na simu amekuja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa Mungu. Biblia inasema ya kwamba waliposikia
ya kwamba wamempokea Yesu Kristo, wamepata wokovu, wakafurahia. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri kufurahia wakati ambapo unajua wewe umeokoka, lakini huwezi kuambia mtu tuende kanisani. Wewe unawacha tu watu kwa plot wanashindanga wakifua nguo ndio wanatoka, badala ya kuambia tuende kanisani. Sisi ni wachoyo. Hadi tulikuwa wachoyo katika hata kwa wokovu, kwa kazi ya Mungu. Nasema hawa wataenda jehanamu, wataenda. Sisi tunaenda kanisani, hao wataenda jehanamu. Wewe utawaambia. Unajua Biblia inasema kuna watu wengine hata hawajui Yesu. Kuna watu hata hawajui Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. So wanahitaji mtu wa kuelezea habari za Mungu. Ndio unaona Yesu anasema ninawatuma kote ulimwenguni. Utakuja kueleza wewe umefanya nini. Utachipu kulingana vile wewe umetembea. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nani wewe umeleta kanisani? Ama wewe kazi yako ni kuondoa watu? Unajua kuna watu wengine wa kutoa watu, wameletwa tu kutoa watu. Ndio unaona Daudi anasema ya kwamba niondolee. Unajua kuna watu wengine wako kanisani si wa hiyo kanisa. Hadi watu wako hapa na si wa hapa. Walikuja tu kusumbua. Amen. Wanakuwa tu wanaoposi tu kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Hadi pastor akisema tunaanza maombi saa 1, sema hapana. Saa 1 hatukuangi tumeamka. Hadi wanaoposi tu kila kitu. Wamekuja tu kusumbua. Kuna watu wengine wanapita. Bwana Yesu apewe sifa. Wako tu mahali. Na hiyo ndio maombi ambayo inafaa tuombie Mungu. Kama kuna mtu ambaye alikuja tu kusumbua hapa, aende. Unajua kule mwingine wanamtafuta. Kuna mahali inafaa kuwe. Bwana Yesu apewe sifa. Shika hiyo. Shika. Amen. Barikiwa sana. Kuna mahali inafaa kuwe kule wanamtafuta. Na yeye ako huko. Kwa hivyo yeye aende huko. Bwana Yesu apewe sifa. Na yule mwenye ako huko hapa akuje. Unajua kuna watu wengine wewe unapata watu wanazungumzia mchungaji wako vibaya na unaunga mkono. Bwana Yesu apewe sifa. Hata na kwanza na hiyo suti yake ya brown anakaa toli. Bwana Yesu apewe sifa. Mbona unasema ukweli? Mbona unasema ukweli? Si watu wote wenye ugana jacket ya white ni madaktari, wengine wanauza motora. Bwana Yesu apewe sifa. Si wanakuomba na zile za white. Rudi hapo. Mambo ya white hapo. Kuna watu wengine wanapita tu. Bwana Yesu apewe sifa. Wanakuja tu kusumbua, unaanza fikiria ni daktari, kumbe ni fundi wa motora. Na hiyo motora unajua ni ya paka, hata zingine za panya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwanza wanaume wanapenda sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata tu kata ya mbao. Tena umesimama nani kwa barabara. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Alafu unaenda kwa nyumba unapata mama amepiga sukuma, anasema na hii ni kali. Unajua kula mtu gani? Wewe ukule sukuma ileti. Bwana Yesu apewe sifa. Unaanza kusema mama alipika mboga vibaya. Kumbe wewe umekula mtu wako hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama una pesa, chukua tu 100 enda bucha. Jifanye tu unasimama pale. Kwanza leta kelele, leta shida na uko na pia. Unajua traffic police akiwa na hiyo kirauni, hata trailer inasimama. Bwana Yesu apewe sifa. Hata aongei, anafanya tu hivi na anaangalia kando. Inafanya nini? Inasimama. Mungu amekupa uwezo. Anasema nimekupa ufunguo wa kufunga na kufungua. Bwana Yesu apewe sifa. Wale uko hapo unalia. Sasa ukilia na watu wanakutegemea. Unajua kuna watu, unajua wewe mwenye umeokoka, kuna watu wanakutegemea huko nyumbani. Hata mama akitokoza anasema kijana yangu ameokoka nitampikia simu. Sasa wewe na mwenye umeokoka unapika nduru. Bwana Yesu apewe sifa. Na anakutegemea wewe. Unajua haifai sisi wa Kristo tukufe moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanakutegemea ni vile wewe hujui. Kuna watu wanataka usimame wakati ambapo umesimama, wale wachawi watembei kwa poma kule nyumbani.
Lakini sasa ukisema, ndio nasemanga ya kwamba ukiwa masikini usitembee na masikini. Tembea na mtu amefanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua masikini anasema tuchukue tu kama tujinyonge kwa sababu hii maisha ni ngumu. Yeye amelose hope, wewe umelose hope. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unatembea na mtu tajiri, atakuonyesha vile alifika hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye atakuonyesha, mimi niling'ang'ana, nilikuwa kama wewe lakini Mungu akanisaidia. Lakini masikini, wewe masikini, yeye masikini. Kazi tung'ang'ane, tutafute 40 bob tununue kamba. Asante. Unajipata amehanga, amefanya, ameenda. Bwana Yesu apewe sifa. So, how can asante. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeambiwa masaa yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Niko na dakika 5 na ni vizuri kufollow order. Bwana Yesu apewe sifa. Nikikosea Bwana Apostle hata nirudisha hapa. Nikiharibu saa hii. How can I? Sitarudi. Bwana Yesu apewe sifa. Nitawezaje? So ni vizuri kuelewa Mungu. Tuliambiwa ya kwamba kuna vitu inafaa tufanye ndio tumjue Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. So tembea na mtu ambaye anaweza kukuelekeza. Sasa kama wewe unatembea na mlevi, unaishi na mlevi, sasa polisi wakikuja watashika mlevi na mwenye sio mlevi. Nyinyi wote ndani. Na polisi hataki kujua. Polisi wake swali. Polisi ananga makosa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri kutembea hata na wale watu ambao wameokoka. Ndio utembee katika njia za Mungu. Hao watu watakuelekeza. Hao watu watasimama na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Tusimame kwa miguu zetu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tuende mbele za Bwana. Tuambie Bwana atuelekeze. Tukapate kumjua. Labda kuna vitu ulikuwa unafanya visivyokuwa vinampendeza Mungu. Unaweza kuwa umeokoka lakini moyoni mwako hakuna Mungu. Ndani nje unasema tu kuna Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tuende mbele za Bwana, tutafakari, tujiwochi ndani ya mioyo yetu. Tuambie Bwana atusaidie. Bwana atulinde. Kwa hivyo praise and worship. Ninawaalika tu hapa mbele. Tunapoenda mbele za Bwana, mwambie Bwana wewe unaweza. Ya kwamba yule towazi aliposikia habari ya Yesu Kristo akasema ya kwamba wacha mimi nimekubali. Kama ni yeye aliyekufa kwa ajili yangu, kama ni yeye aliyetoa sadaka kwa ajili ya maisha yangu, akasema mimi nimekubali. Mimi nimekubali huyo Yesu Kristo. Leo hii tunataka tumkubali Yesu Kristo. Kama ulikuja kwenye madhabahu ya Mungu na nia mbaya, kama ulikuja kwa sababu ulitaka kuona kitu fulani, kama ulikuja kwa sababu ya mtu, ambia Bwana sasa nabadilisha mawazo yangu. Nataka wewe uniongoze. Nataka wewe usimame na mimi. Nataka wewe ukae na mimi. Nikakuone kila wakati. Nikakuache kila wakati. Nikatembee pamoja na wewe. Hallelujah. Ni serikali nyingine ni vituko sana. Asante Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwaminifu. Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Asante kwa kunena na sisi. Katika lugha ya kuelewa Bwana. Asante Mungu wa mbinguni. Thank you Lord. Wewe ni Mungu. Asante kwa sababu wewe unaweza Mungu. Asante kwa maana wewe unaweza. Hakuna inua tu mikono yako unapoimba wimbo.
sherehe